ya mtumishi mwaminifu. Tunapokuwa hapa sote pamoja, tunakuja kusherehekea huduma ya Reverend Job Siwakoa, ambaye Mungu amempatia kibali ya kufika kwa siku ya leo, na tuje hapa kukustaafu kwake kirasmi. Ninapendekeza tuwaze sana juu yetu sisi wenyewe, sababu yeye amepiga vita vizuri. Alafu tuwaze pia sisi wenyewe juu ya uaminifu katika utumishi. Mtumishi, kama vile vitabu vyote ambavyo tumesoma, anajiona yeye kuwa mali ya Bwana. Sababu ukiona kama vile Paulo anasema katika vitabu vingine, anaonyesha akisema, si mimi ninayeishi, lakini Kristo anayeishi ndani yangu. Ni kwamba mtumishi anaendelea kubana kwa Kristo, anaendelea kukaza ili amfanane Kristo na afanye kazi kama vile Kristo anavyotaka. Ndiyo maana kitabu ya Waefeso 2:10 inasema, sisi ni kazi yake, tuliumbwa katika Kristo ili tutende matendo mema aliyotayarisha mbele ya wakati ili tuyatende. Ni kwamba sisi kama watumishi hatufanye vitu vipya, tunafanya vile ambavyo Mungu alitayarisha zamani ili tuvitende. Na inaomba kila mtu kujiuliza ya kuwa, je, unatenda yale Mungu alitayarisha uyatende? Sababu Mungu ndiye anafanya kazi yake mbele ya wakati ili tuyafanye. Alafu inabidi mtumishi awe mwaminifu kwa Mungu yule. Kama hawe mwaminifu, atafanya kazi ingine isipokuwa yale ambayo Mungu anatarajia kwake. Na hiyo uaminifu inaendelea mpaka kustaafu, mpaka mwisho wa maisha. Katika Biblia neno kustaafu inasemeka tu katika kitabu ya Hesabu 8:25, namna watu wanaweza kustaafu, watumishi, Walawi. Kusoma Biblia, wanawekwa kwa utumishi na Musa. Lakini kwa kustaafu, Biblia inasema mtu akisha kueneza miaka 15 anaacha kazi yeye mwenyewe. Haachishwe, anaacha wakati kazi nguvu inaenda ikipunguka. Ni kwamba Mungu ndiye anapatia watu deja hiyo disposition ndani ya Biblia ya kustaafu. Sababu ni yeye alikutia ndani ya kazi, alafu anapoona ya kuwa umetimiza yale ambayo anataka ufanye kwa ajili yake, anasema hapa sasa ninataka upumzike. Lakini unapopumzika hautafanya hizo kazi za mbele. Katika kitabu ya Walawi utaona ya kuwa wale waliostaafu wanasaidia sasa wale ambao wanakuwa na nguvu, vijana. Maana kazi ya Walawi ilikuwa kazi iliyoomba nguvu sana. Ndiyo maana katika mashairi ambayo tumesoma, nilipenda niweze tuwaze juu ya mambo makubwa 8 juu ya utumishi, mtumishi mwaminifu. Mtumishi mwaminifu, ndiyo maana katika kitabu ya Walawi aliachishwa kazi wakati fulani, sababu kazi ya Walawi iliomba nguvu kubwa sana, umakini sana. Alafu mtu kama ameanza kupoteza nguvu fulani, anaweza kukosea. Ndiyo maana Mungu alisema ukieneza miaka fulani, alafu uachishwe kazi mara fulani. Ndiyo maana pamoja na haya yote, kitabu ya Wakorinto wa kwanza sura 3 verse ya 4 mpaka 11 inasema mambo fulani ambayo Paulo, yeye aliyekuwa mtumishi wa Mungu, anasema kwa ajili ya utumishi ya general. Na ni hiyo mambo 8 ambayo napenda niseme juu yake, juu ya mtumishi mwaminifu. Verse ya 5 inasema hivi katika kitabu ya Wakorinto: kwa sababu wakati mtu mmoja anaposema mimi ni wa Paulo na mwingine mimi ni wa Apolo, ninyi si watu wa mwili,
basi Apolo ni nani na Paulo ni nani? Biblia inajibu, inasema ni watumishi kwa njia yao mliamini. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la kwanza katika utumishi, kuwa mtumishi mwaminifu, ni kujua ya kwamba sisi kwanza ni watumishi. Apolo ni nani? Si mtu, ni mtu wa kawaida. Paulo ni nani? Ni mtu wa kawaida, ni watumishi wa kawaida. Aliye wa maana hapa si Paulo au si Apolo. Aliye wa maana ni Mungu mwenyewe. Wote ni watumishi na kila mtu amefanya kazi yake kwa njia ya kipawa ambacho Mungu alimpa. Wote ni watumishi. Ni kwamba Paulo anataka kuonyesha ya kuwa sisi ni watumishi. Mimi si kitu, ule si kitu, lakini ni Mungu ndiye wa maana. Mungu Yesu Kristo mwenyewe, Bwana wa kanisa, ni yeye ndiye wa maana. Sisi watumishi, Mungu anatupa utumishi kwa muda fulani. Na kwa muda fulani tutapita na wengine watakuja, lakini kanisa la Bwana litabaki lile lile. Ndio wa maana ni Mungu mwenyewe. Mimi ninapokuwa mtumishi, haijalishi nimepewa kipaji gani, nimepewa madaraka gani, nimepewa nguvu gani, nimekuwa mchungaji, mwangalizi, nimekuwa president wa shirika, nimekuwa entraîneur wa kwaya, nimekuwa mtu fulani. Sisi ni watumishi kwanza. Na hiyo ndio Paulo anasema, huyu si wa juu, mimi Paulo si juu, Apolo si wa juu, sote ni watumishi, na wakati fulani tutapita na wengine wataendelesha. Ndiyo maana mtumishi hawezi kujikofondre na huduma. Mtumishi hawezi kujikofondre na utumishi. Ni kwamba ukienda utumishi utaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Hatutaweza kukuwa na jigambo nasema, mimi nikitoka mwa hii kwaya itazimika. Ni yako basi. Ni kwaya ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Uko mtumishi wakati fulani. Wewe kama Paulo anasema, mimi ni Paulo na yeye ni Apolo. Kila mtu alipewa kipawa tofauti. Hakuna aliye juu ya mwingine. Sisi ni watumishi, tumepewa vipawa fulani. Muda fulani Mungu atasema, Paulo upumzike, Apolo upumzike, ataleta wengine ambao wataendelesha kazi. Na hii naacha tuwe na humility. Ndio nini? Unyenyekevu. Sababu gani? Kanisa na utumishi ulikuwa mbele yako, na unapopita utumishi utakuwa. Ukipita kanisa halitapita, ukiisha kwaya haitaishi, ukienda kanisa halitaisha, sababu kanisa ni la Bwana na sisi ni watumishi wa Bwana. Ndio maana huduma ni ya Kristo, na ni rahisi sana kwetu kama tunaanza kupewa maresponsabilite mbalimbali. Ni rahisi sana kusahau hii. Tunaanza kusahau ya kuwa sisi ni watumishi kwanza. Unaanza kusahau ya kuwa Mungu amekupatia tu kazi fulani, ya kuwa wewe si Mungu lakini wewe ni mtumishi. Na hapo ndio tunaanza kukomalisha mawazo yasiyokuwa na maana, kama mfalme wa Ufaransa aliyepita ya Louis XIV aliyekuwa akisema, baada yangu itakuwa mfuriko, après moi c'est le déluge. Alafu unawaza ya kuwa wewe kama hauko, hakutakuwa yale yanaweza kufanyika. Nani alikuambia vile? Papa, Mungu aliyekutia ndani ya kazi anajua wakati atakwambia
kupumzika. Na anapokuambia upumzike, alafu unaenda kwa mapumziko na roho tayari. Na roho tayari, maana ni Mungu ndiye anatupa wakati fulani ya kufanya kazi. Sisi ni watumishi. Jambo la pili linakuwa kwa verse ya 6. Biblia inasema, Paulo anasema, mimi nilipanda na Apolo alifanya nini? Aliweka maji. Tunapokuwa watumishi, jambo la pili inaonyesha ya kuwa heri yetu itaonekana katika kujenga juu ya kazi ya watu wengine. Paulo alipanda, wakati Apolo anapokuja, Apolo hakuji kujenga tena. Apolo anakuja kutia maji. Watumishi wengi wamekuwa na viburi. Akikugombola ndani ya kazi, atakuwa ashinda akikukritiki. Wakifika anasema, huyu mwalikuwa kapa, alikuwa kanafanya nini? Papa, ile kiti ni huko nekala yako, wewe ndio ulinunuaka. Unajenga juu ya watu, ya kazi ya watu wengine. Mzee Sibakoa anaenda, si vile yeye anayekuja nyuma yake, ukipoteza muda wako huko unasema, alifanyaka na hiki. Hiki, jua nini hiki kilikuwa nenda? Papa, yeye alishamaliza. Yeye ni wakati yako, jenga juu ya nzuri ambayo ameacha. Ile ingine haikuone papa. Yeye ni mwanadamu ambaye alikuwa na feblezi zake. Lakini kuna vitu ambavyo ameweka msingi. Wewe ujenge juu ya yale ambayo wengine wameacha. Ukigomboa mtu kwenye usharika, mchungaji mmoja anakuja na kugomboa. Akifika ndani ya baraza ni kwanza kusema juu ya vitu ambavyo mwenzake hakufanya vizuri. Huyu mtu alikuwa anafanya nini? Alikuwa anafanya nini? Mimi sijui kama alikuwa anafanya. Papa. Papa, ile kanisa yenyewe unafikiamo, unajua ilijengewana muna gani? Ndio maana utumishi wetu, heri yetu ni kusamani utumishi ya watu wengine. Utumishi wetu unajenga juu ya yale ambayo wengine wamefanya. Mzee Sibakoa ametengeneza, amefanya mambo katika kanisa letu. Kuna vitu ambavyo ameweza, kuna vitu ambavyo ameshindwa, na kuna vitu ambavyo Mungu aliwezesha kupitia yeye. Sasa kama kuna vitu ambavyo havikuwezekana, vile ni wewe ndio utaboresha. Ukija nyuma utaboresha. Lakini utajenga juu ya kazi zingine. Kuna watu wengine akija nyuma anapenda amalize trase ya watu wengine wote, na asiseme hata juu ya mtu mwingine aliyekuwa mbele yake. Utumishi wetu unaokuwa na heri unajenga juu ya utumishi ya watu wengine. Jambo la tatu inakuwa kwa verse ya 7. Basi hivi yeye anayepanda si kitu, wala yeye anayetia maji si kitu, lakini Mungu anayekuza. Bwana Yesu asifiwe. Wa muhimu katika maisha yetu ya utumishi ni Mungu. Kazi zetu zote naomba zikubaliwe na Mungu. Paulo anasema mimi si kitu, na yeye anayetia maji si kitu, lakini Mungu anayepanda, anayekuza. Ndio ujumbe wa Paulo unataka kutuambia katika utumishi. Tumtegemee Kristo. Tumtegemee Kristo na tujiulize kila siku yale ambayo tunayoyafanya, Mungu angeyafanya hivi. Sababu ni yeye ndiye wa maana katika yale tunayoyafanya. Sababu Wakristo wa Korinto walikofundre waongozi wao Paulo na Apolo. Waliwakofundre na Kristo. Waliwakofundre, sisi ni wa Paulo, wengine sisi ni wa Apolo. Alafu Paulo hakukamata parti yao. Paulo anasema mimi si kitu na Apolo si kitu, lakini Mungu ndiye wa maana. Kama sote tunaelekeza macho yetu kwa Mungu, utumishi wetu utakuwa wa maana. Tutamaliza vizuri, tutaanza kazi vizuri na tutamaliza vizuri.
Kama hatuenda hivyo, kuna wakati tutadevelope kiburi ndani ya maisha. Tutadevelope, alafu tunaanza waza ya kuwa tuko wa maana zaidi kuliko Mungu mwenyewe. Hasa sisi waongozi, unaona ninapofika Kisumbiri unaona wamama, watoto, vijana, unaona fule ya watu wengi wanakuja kukutazama, alafu kuja kukukaribisha. Unaweza kukofondre, unaanza kujiangalia kama umekuwa Mungu. Unaanza kukofondre, alafu wakati president unaisha, haungali president. Watu hawakuji tena, unaanza gonja tension. Kama mimi naweza fika hapa watu hawakeni chunga. Haungali president tena. Mambo yakuishisha. Uko tu mtu mishi kama watu wengine. Hiyo watu wengi wanaisahau. Na unapoisahau ndio unaanza kufanya mambo kama wewe ndio umekuwa Mungu. Papa ujui ya kuwa Mungu yuko pale. Iko pale, wewe uko mtumishi, anakushirikisha kwa kazi kwa muda fulani. Muda ukiisha, umeisha, unaishia pale, alafu ujijue ya kuwa wewe ni mtumishi. Jambo la mwisho, na kwa versi ya 8 na ya 9 Biblia inasema, basi yeye anayepanda na yeye anayetia maji wote ni mmoja, na kila mtu atapokea mshahara wake mwenyewe sawa sawa na taabu yake mwenyewe. Maana sisi ni wafanyakazi pamoja na nani? Ninyi ni shamba la Mungu, ninyi ni jengo la Mungu. Sisi ni wafanyakazi pamoja na Mungu. Heri yetu ni kujua hiyo kila siku ya kuwa sisi ni wafanyakazi pamoja na Mungu. Hatuwezi chochote isipokuwa tunabana kwa Mungu. Ni yeye ndiye anatuwezesha. Ni yeye ndiye anafanya kazi ndani yetu. Na tunapomtilia mafikiri, mambo yakikuwa juu ya mafikiri yetu, tutamwambia Mungu, kanisa hili ni lako na hii jambo ni lako. Ulifanyie kazi mwenyewe, Mungu atalitendea kazi. Maana sisi tunafanya kazi pamoja na Mungu. Mungu abariki neno lake. Tunashukuru kwa neno ambalo tumelipokea. Tutaliombea. Reverend Kombi, ufike hapa kwa maombi ili Mungu atusaidie tuweze kubaki waaminifu. Maana kama tutabaki waaminifu, tutakuwa wenye heri katika kukutumikia, tukielewa ya kwamba sisi ni watumishi tu. Hakuna jaribu la kiburi ambalo litaingia kwetu, maana tutakuwa tumeshinda jambo lile. Tutajua ya kwamba ni wewe unayetenda kazi ndani mwetu. Saidia basi watu wako wote, wa baba na wa mama, katika ngazi mbalimbali na katika huduma mbalimbali kanisani. Kila mmoja abaki mwaminifu kwako, sababu ni waaminifu ambao watapokewa zawadi yao pale kwako mbinguni. Tunakuhitaji na kusema Baba, Roho wako endelee kutuangazia, maana tunaomba ni katika jina la Bwana Mwokozi wetu Yesu Kristo. Amena. Alafu sisi ni kazi ya Bwana. Mungu ametengeneza mambo ambayo tutaweza kuyafanya, na mojawapo ni kuweza kumheshimu na mali yetu. Ni muda wa kuweza kutoa sadaka. Ninafikiri ya kwamba mashemasi wako tayari kwa kazi hiyo. Alafu tutasema habari njema, kwaya habari njema kutoka Kichombiro. Muwe na wimbo pamoja na kwaya Nuru. Karibu kwaya habari njema, na tutaweza kuendelea na kwaya Nuru. Karibu. Mashemasi wako wapi? Siya waona.
Mashemasi wanasimama wapi?